lazima ikuwe dry ndio wekelea bag. Ukitumia bag ikiwa sio dry itaijaribu. Bado ni kubwa. Kumi nataka makasi. Yo nakata nani? Na wembe hii ya hospitali. Wembe. Tena tukana hapa chini? Yeah. Hapa chini. Kumi nataka makasi. Yo nakata nani? Na wembe hii ya hospitali. Wembe. Mteremshie chini kidogo. Nafikiri pia another reason kwa sababu hapa ni kwa kitovu. Inauma kwa sababu ilitobolewa. Hiyo ni operation. So that's why lazima ikuwe na uchungu. Sorry. Mchungu sana. Ole. Gadget. That's what this cool. I need to add something here. So another thing ukitaka kusimama usimame hivi vile sasa uko hivi usimame hivi. Unageuka naika miguu chini alafu ndio sasa unainuka na side. Ukiinuka hivi utasikia uchungu na kwa sababu unasema unasikia uchungu. So turn alafu hebu jaribu kusimama tena. Turn kabisa mguu wako kuonyesha kabisa. Alafu uta mguu chini. Are you seeing any difference? So this for my easy, it's very thin. So don't forget to check it if you use the goodies. Unaweza toa hii, weke ingine safi, alafu washa hii. Hiyo ndio advantage ya two piece. So ukitoa, unaweza pia panguza tu hapa hivi na tissue vizuri tu. Alafu weke maji hivi na hii minu wendo kayosha. Sasa inakwambia unaweza taka na wewe. Kama hii gum imeshikilia hapa, unaweza kutoa. Niliona ukikata hii. Unaona mtu mwingine kwa hiyo. Yeah.
mzee mmoja hapa. Si wewe peke yako, na mimi nakwambia nimekaa nao 30 years. Na kama uko na simu ya WhatsApp, nitakuongeza kwa group ya watu 200 uone huko peke yako kama uko ready. So utaona vile ukiwa na changamoto una post hapo, hata mwanamke anaweza kwa group. As a caregiver ndio kuna na challenge. Unaweza ukaweza kuniweka group. So hizi zitakuwa za round 2. Ukiwa na stress itakuwa ikiwa bend sana inakuwa mtu wa kusaidia sana. Na hizi kikaa anza sema ako sawa, lakini me from my experience nafaa kusaidia at least for 1 month. So hii belt inasaidia pia, inasaidia hii ikae into back, ikae into place. Unajua ukiwa mgeni sasa zile unaweka hivi unaweza kuwa ijaingia vizuri, na vinaweza tokana hapa utaongeza ile tepe yako hapa kwa kitovu. Ukiona inainuka unaweza ongeza so hii una kuna hooks, kuna hooks hapa nitakuwekea, lakini ukisikia ni uncomfortable tunaweza wacha for now, alafu unaweza weka siku ingine. Belt inasaidia mtu asikue na hernia, na pia inasaidia kuhold the bag in place. So I'll do the demo, nitamwekea. Na hiyo matibabu ya chemotherapy inachukua how long? Inategemea na kila mgonjwa, daktari atasema. Inategemea na disease ya kila mtu. Sasa training on Tuesday. Wednesday. Apo sana na pajua. So hii belt inasaidia kushika hiyo bagi ka into place, lakini mimi pia sitoke. Hata ukifika mpango utaweza. At first kama hujazoea utasikia ni kama sawa. Kwa jina anaitwa Tom Okoth Odhiambo. Nashukuru kwa maana nimepata usaidizi hizo mabagi. Pia nawashukuru wote, pia wale watu ambao wamenisaidia na nimefikia. Pia nashukuru wote kwa maana nilikuwa nashindwa pale naweza toa mabagi hizo nikirudi nyumbani. Kwa hivyo nawashukuru kwa usaidizi wote. Mwenyezi Mungu awabariki. Ni hayo tu. Yangu ni kusema asante kwa wale ambao wamekuwa karibu na sisi sana kwa hii safari. Nikitaja Sally amekuwa karibu na mimi, nilimtambua tulikuwa tunafanya naye kazi. So kujuana pia imefanya at least nimepata usaidizi kwa ndugu yangu. Okay, ndugu yangu ndio ule ndugu yangu ananifuata. Mimi naitwa Mohamed Amin Odhiambo. Natoka sehemu za Rangala, Ugenya. Na safari ya kansa imekuwa ndefu sana since tarehe 25 mwezi wa 6 wakati Stoma aligundulika yuko na kansa. So imekuwa safari ndefu, hata mimi mwenyewe nimepata stress, lakini ni kawaida. Sasa lazima tu nichukue, ni kawaida. Nimetembea na hizo wakati zote kwa hospitali, nimetafuta usaidizi. Mpaka saizi mahali nimefika nimepata hiyo usaidizi ya bag, kwa maana ndio kitu kilikuwa tatizo sana. Na bado tuko katika safari za hizo chemotherapy, radiotherapy. Hatujui zitakuwa aje mpaka kufikia saizi. So naomba mtu yote ule yuko karibu na ule anaweza kutuhurumia, tusaidie, azidi kutusaidia ili tuweze kusukuma hii gurudumu pamoja, na Mungu atakuja kuwabarikia nyinyi wote. Asante. Challenges nimepitia kwa kutafuta senti, kufanya hizi, kupiga hizi MRI, kufanya colonoscopy, kufanya CT scan. Ilikuwa ni challenge sana vile nitapata hizo senti kuweza kufanya, lakini nikaingia katika WhatsApp group. Ingawa watu walikuwa na changa kidogo, lakini imekuwa ni challenge. Imetuchukua muda kufanya test moja. Inaweza hata kuchukua test moja, inaweza kuchukua karibu wiki 3 ndio tufanye test moja. So kwa bahati nzuri nimepongeza wale waliweka mkono zao katika WhatsApp wakatusaidia mpaka tukaweza kufanya hizo test zote.
Ndaa zimetugarimu karibu shilingi 69,000 hizo testi zote. Nikiwa nazo hapa, hizi nimezishika. Zimetugarimu karibu 68,000 mpaka saa hizi. Na pia bado tuko na katika safari, akirudi kliniki yake mpaka lazima apate 1,100 ya clinic. Na matibabu pia dawa vile pia atakuwa anapata. Hatujui atakuwa anapata namna gani, lakini najua mkono wa Mungu itakuwa karibu na nyinyi, na nyinyi mtazidi kutusaidia kwa wale ambayo wamenisikia katika hiki kipindi kidogo ambayo nimewakilisha hapo. So challenge haiwezi kosa, kwa maana sijawahi kuwa na mgonjwa wa kansa. Ingawa nilikuwa na mama yangu na babangu, lakini walikufa kitambo, lakini walikufa kwa haraka. Lakini sasa huyu sasa nataka na experience mambo mingi kwake, kulingana na hii gurudumu ambayo tunasukuma ya kansa. Mpaka saa hizi mahali tumefikia ni kurudi, atarudi hospitali tarehe 9. Hapo sasa ndio tutajua mengi zaidi kulingana bila atakuwa anaendelea na matibabu yake. Nako tukisema wewe ni mwana, umetuwezesha kuona siku ya leo, umetupatia uzima, umetupatia uhai, Bwana tunasema ni asante. Kwa maana kuna wengi walienda wakulala vile tulivyolala jana usiku, lakini hawakuamka. Na kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya mapenzi yako, wewe ndio unaelewa kwa nini tunafaa kuwa hai siku ya leo. Kwa hivyo tunakurudishia shukrani. Na tunasema ni asante hata kwa uzima ambao umetupatia, uweze kutusaidia ili tuweze kukutumikia kwa watu wako, tukiweza kufikia watu wengi. Tunakushukuru pia kwa ndugu Tom ambaye tumeweza kushirikiana pamoja na yeye siku ya leo, pamoja na ndugu yake Mohamed. Bwana tunakabidhi mikononi mwako. Tunajua hii safari sio rahisi, lakini ukiwashikilia mkono kupitia kwa Roho yako Mtakatifu wataweza kuenda. Kama uliniwezesha na wengine pia, hao pia utawawezesha. Na siku moja watashuhudia kwamba kweli tulikuwa wagonjwa, lakini sasa tumepona na tuko sawa. Sana sana namkabidhi ndugu yangu Mohamed mkononi mwako, kwa maana kuwa caregiver sio jambo la rahisi, lakini Bwana anajua utamuonekania katika kila hali, katika kila namna ambayo anahitaji, ili uweze kumfungulia njia aweze kumhudumia ndugu yake. Hata kwa ndugu yake Tom pia tunajua kuwa mgonjwa na kulala inaleta mafikira mengi sana, especially kama wewe ni mtu ambaye umezoea kufanya mambo yako na unaanza kutegemea watu wengine, sio rahisi. Lakini mfalme wa mbinguni, wewe ndio unajua kwa nini anapitia haya. Na siku moja utamuondoa mahali hapo na aweze kushuhudia kwamba nilipita mahali pagumu, lakini Mungu aliniponya na sasa naweza nikafanya kazi zangu. Yote tunakurudikishia shukrani, tunafunika na damu Yesu Kristo, tunafunika nyumba na familia yote na damu Yesu Kristo. Tunapoondoka hapa tunawaacha mikononi mwako, maana neno lako linatuambia na kwamba hautatuacha hata kamwe. Na ukituwezesha tukutane tena wakati mwingine, tutakurudishia shukrani. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.